Wafugaji katika eneo la Marigat huko Baringo Kusini wanawataka maafisa wa usalama kuchunguza vifo vya mifugo wao baada ya ng'ombe 24 kupatikana wamefariki kwenye mashamba yao hii leo mchana. Kwa mujibu wa waliozungumza nasi, inakisiwa kuwa ng'ombe hao walitiliwa sumu, kwani kabla ya kufariki walijawa na pofu mdomoni kabla ya kupoteza nguvu na baadaye kuzimia. Hata hivyo, daktari wa mifugo katika eneo hilo, Daktari Julius Cheriot, amewaonya wakazi hao kutokula nyama ya mifugo hao hadi wakati ule watatathmini kiini cha vifo hivyo. Kuna wakulima wengine sasa wamebaki bure. Njao ni kidogo, ng'ombe ilisaa juicy. Njao ni jana tu peke yake ndio hiyo njao iko nyumbani hata saa hii, lakini sasa mama yake simekufa, mama sawa. Tangu asubuhi hakuna kitu mbaya imetokea. Saa 6 saa 7 ndio ng'ombe inaanza kufa moja moja. Mpaka saa hii. Lakini hizo masuku yote hakuna. Kwa hivyo tunashangaa ni nini? Si nyasi? Kwa sababu kama ilikuwa ni nyasi, hiyo siku 4 siku 5 singekufa. Lakini leo ndio imekufa. So kwa sasa tunaendelea na kufanya uchunguzi kamili tujue ukweli wa mambo iko namna gani, lakini hatuwezi sema ni nini ilisababisha hiyo kifo mpaka kwanza muhabara wa serikali itueleze ya kwamba ilisababishwa na kitu fulani.